tunasema mambo ya sports kando na kusweka sisi pamoja, ni njia moja ya kutafuta ajira, njia moja ya kupata pesa. Na nafurahi sana kwa sababu tunakimbia tukijua kwamba elimu inatusawasisha na watu wengine pia. Watoto wengi hapa watapata scholarships, mkikimbia scholarship ya kwenda kusoma kule Amerika, kule Europe na kila mahali. Na pia kama county, mnajua sasa atukae Eldoret na mnai, sasa sisi ni city, that's neither the city of champions. And we brand ourselves through sports.